kabla ya kuanza basi nitakuomba kama kuna chochote ambacho unakuwa hujapata manake au hujapata jibu lake, unajiuliza maswali mengi lakini bado hujapata jibu ambacho kipo ndani ya Congo Vibe, unaweza kwa drop hapo comment yako ukauliza swali lako alafu nitakuja kukupitia na kujibu kwenye comment yako swali lako ambalo utakuja kuuliza. Siku ya leo nakuja kukusogezea video ya Sam Abima ambayo inaitwa Need You, video ya ngoma ya Need You kwa Sam Abima. Sam ni moja kati ya wasanii wazuri kutokea 243 huko mjini Uvira na wasanii ambao wanafanya vizuri. Ukiongelea wasanii ambao ni machipkizi, wasanii ambao wanachipkia ambao wanafanya vizuri 243 huko mjini Uvira, basi huwezi kukosa kumweka kwenye orodha Sam Abima kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, wanajitolea kupambana ili kuonyesha kipaji chao kwa walimwengu, kuelimisha, kuburudisha pia na kufurahisha walio wengi. Sa anafanya gharama nyingi na anapoteza muda mwingi ili kuhakikisha kuwa watu hawakosi kupata kitu chochote kutoka kwake, kwa sababu ukiangalia kati ya wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri na kila siku wanazidi kufanya mabadiliko kwenye kazi zao, Sam Abima ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Sam Abima ana ngoma nyingi ambazo amewahi kuzifanya kama ngoma ya kidogo ambayo aliwahi kumshirikisha Ramos, alifanya ni miaka miwili sasa hivi imepita, ngoma hiyo ipo kwenye mtandao wa YouTube. Amewahi kufanya ngoma kama Rudi ambayo pia ipo kwenye mtandao wa YouTube sasa hivi na mwaka mmoja. Amewahi kufanya ngoma kama Never Love ya kwake pia ameifanya ina mwaka mmoja sasa hivi ambayo alimshirikisha Alias Baby Mwana Mboka, ngoma hiyo pia iko kwenye mtandao wa YouTube na imefanya vizuri mpaka sasa hivi ina watazamaji zaidi ya 1000 kwenye mtandao wa YouTube. Pia aliwahi kufanya ngoma kama Kiboko, na hii Kiboko ni audio, lakini ngoma kama Never Love ameifanyia video ambayo video yake imefanya director Doris Kayembe ambaye ni bonge moja la director ambaye ni director kati ya madirector bora mjini Uvira, basi kwenye orodha tumweka namba moja kwa sababu mpaka sasa hivi bado hakujawa director ambaye labda anaweza kachukua nafasi ya Doris Kayembe kwa ubora, kwa kufanya video bora na ambazo zinaonyesha muonekano tofauti na video ambazo unazoeza mjini Uvira. Kama Doris Kayembe ni moja kati ya director ambao wanastahili sifa, wanastahili pongezi na wanastahili heshima yao kwa sababu amefanya vitu vingi na vitu vingi ambavyo anaendelea kuifanya mpaka amepiga hatua mbalimbali kusafiri kwenda kufanyia kazi Goma, kurudi mjini Uvira kufanya na wasanii mbalimbali. Pia ni kitu kikubwa sana kwa director Doris Kayembe. Pia ngoma kama Rudi ameifanyia video ambayo amefanya na director Uston 4K na Julius ni mjini Uvira. Kona pia video ya ngoma ya Kidogo yenyewe pia amefanyia video, ngoma kama Tetemesha ambayo ni ya kundi zima la 4KG Music ambayo director alikuwa ni Seda HD. Hao pia ni madirector wazuri ambao Seda HD ni director pia mzuri ambaye anaendelea kufanya vizuri kwenye game huko mjini Uvira. Sasa kitu ambacho sisi leo hapa kimetusogeza sote ni kuhusiana na video ya wimbo wa Need You kwake Sam Abima. Ni moja kati ya wasanii wazuri kutokea 243 mjini Uvira na ni moja kati ya wasanii ambao wanastahili pia pongezi na heshima kwa sababu ya vitu vikubwa ambavyo wanaendelea kuifanya kwenye industry ya muziki wa mjini Uvira. Sam ameiachia video yake sasa hivi ina masaa takriban 4 toka achie video hiyo na ina watazamaji 76 kwenye mtandao wa YouTube. Sasa kabla ya kuendelea, unaweza basi kutembelea YouTube channel ya Sam Abima, linki nimekusogezea hapo, unaweza ukaicheck alafu ukaje sasa ili tuichambue tukiwa mimi na wewe pamoja. Tayari sote tumesha iona video hiyo na sio eti mimi mwenyewe ndo nimeiona alafu wewe unakaa tu kuanza kukataa au aje. Unaweza kwanza ukaenda kucheck hiyo video alafu uje ili sote tuchambue kwa pamoja. Pale ambapo kuna kosa basi utafastisha na kudrop comment yako na mwisho wa mwezi Februari kama ambavyo mpango wetu ulivyo utakuja kuruka na kile chochote kile ambacho watu mashabiki wamekuja kukosoa au kile ambacho pia
sisi baada ya kukaa chini tumekuja kukiona kipo tofauti kwenye video zote ambazo tutakuwa tunakusogezea kwenye Congo Vibe. Ngoma ya Nyediu ya kwake Sam Abiman imefanywa na director Doris Kayembe. Kama ambavyo nilivyokueleza kwa Doris Kayembe ni moja kati ya madirector bora sana kutokea kuwahi kutokea mjini Uvira. Unaona, ni bonge moja la director ambaye hana miaka mingi sana kwenye game hii, lakini vitu ambavyo anaifanya ni vikubwa na ni vitu vya kitofauti sana. Ukiangalia video zake tu mwenyewe utajua kuwa huyu jamaa ana vitu vya tofauti na madirector wengine kabisa. Kama video hii ya Nidio ya kwake Sam Abiman, basi tuanze na kuichunguza kidogo mwanzo hadi mwisho. Video kwanza ni bora. Wimbo ni wa mapenzi, kama ambavyo unajua mwezi wa Februari ni mwezi wa wapenda nao, ni mwezi wa mahaba, ni mwezi wa kuburudishana na vile wale ambao wanapendana wanaburudishana kwa mambo mbalimbali. Sasa Sam Abiman ameamua achie ngoma hii ya Need You mwezi kama huu ambao ni mwezi wa mahaba, huko tunakimbilia tarehe 14 Februari. Ameachia yeye tarehe 11 Februari. Ni masaa machache tu, kama masaa 4 toka Sam achie video hii ya ngoma ya Need You. Unaona? Yani anataka kumaanisha kuwa anamhitaji yeye. Unaona? Yani anamhitaji mpenzi wake, anamhitaji kuwa naye, anahitaji mahaba yake, anahitaji mapenzi yake, anahitaji love yake katika mwezi huu wa mahaba, ndindindi wa mahaba ya kufa na kuzikana, mahaba ya kuburudishana, mahaba ya kufikishana kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Naona, yani ndo hivyo. Video ni bonge moja la video, video kali, video ina mwanga mzuri, video kamera kwenye video hii imetenda haki, director ametenda haki, Doris Sharap saluti, kwa sababu vitu ambavyo unaendelea kuvionyesha ni vikubwa sana. Jamaa kwenye kamera pia alitoka mnyama fulani, kwa sababu aliweza kujimiliki kwenye kamera, na kama vile ambavyo sio mara yake ya kwanza kuwa kwa mbele za kamera, hivyo alionyesha umahiri wake wa kushimama mbele ya kamera. Hata video Vix naye pia alionyesha mahiri wa kusimama mbele ya kamera, kwa sababu alionyesha ubora zaidi. Tukianza kuchunguza mwanzoni mwa video hadi mwishoni, mwenyewe utaelewa kitu ambacho kipo. Lakini kitu ambacho mimi labda kilinishtua kidogo ni hiki hapa ambacho mwanzoni tu, baada ya kumuona video Vixen, kinachofuata ni Sam Abiman. Sasa Sam Abiman hapa anavaa cheni ya WCB Wasafi. Unaona? Sasa ni kitu ambacho mimi kidogo kimenistua. So kitu kikubwa kivile, lakini kiupande wangu mimi kimenistua ni kutokana na hile ambayo tunasema kuwa jamaa yupo kwenye sijui ni label, sijui ni kundi ya 4K Music. Lakini pia tukiangalia WCB Wasafi ni label, na jamaa amevaa cheni ya WCB Wasafi. Yes, ni support brand. Lakini tuangalie sasa pia tunatengeneza mazingira gani na sisi ambao bado ndo tunachipukia. Unatangazaje kitu cha mtu ambaye tayari amepiga hatua kuliko kutangaza kitu chako ambacho wewe ambaye bado hujapiga hatua? Why? Ni kitu ambacho kidogo kimenishtua, na sio kitu ambacho nimefurahiwa nacho, ndio maana nimekiongelea. Kiupande huu Sam amekwenda wrong. Kwa nini basi asifanye cheni ya 4K Music akaivaa shingoni ili kutangaza brand? Kwa sababu kwenye video ndiko ambako mtu anafanyia matangazo kitu, ni matangazo my G. Ukiangalia pia watu simoni mtu kama J Mondi akavaa brand ya African Boy mda wote nini, jamaa kalipwa pesa ili afanyie matangazo kitu, walimeingia mkataba fulani ili afanyie matangazo kitu. Tunakuwa tunaangalia vitu ambavyo kidogo vinaweza vikatufanya na sisi tukaendelea au vikaturudisha nyuma. Hiki cha chain ya WCB, wakati pia na wewe una kundi ambao bado ipo down, inahitaji kupiga hatua, sio kitu bora. Umetoa pesa, umenunua chain, labda umetoa pesa umetengenezea hiyo chain, kwa nini basi hizo pesa usitoe ufanyiwe chain
kitcheni ya kundi yako ya 4K Music ambayo ukivaa inatangaza brand ya kundi lako wewe kuliko kutangaza brand ya ambayo imeshakuwa kubwa tayari. Ni kitu ambacho kidogo sijapenda, lakini kwa upande wa director, very very good, high quality video imesomeka, yani video imekwenda shule. Ebu tuanze tuangalie tu vile ambavyo kamera imetembea kiutaratibu kabisa, yani muonekano wa kala ni wimbo wa mahaba, ni wimbo wa mapenzi. Kala imetulia, kamera inatembea kwa kutulia, kwa kuonyesha mahaba wanavyojimiliki, wanaonyesha mahaba. Ni vitu ambavyo kidogo kwenye wimbo huu wa Nediu vimenifariji na kuona kuwa ambapo mziki wa 243 tukiangalia mjini Uvira haswa unaanza kupiga hatua na unaanza kuwa na mabadiliko mbalimbali mbali, kwa sababu vitu vingi ambavyo vilikuwa vinarudisha nyuma mziki ni video. Ulikuwa unakuta wimbo mzuri lakini video inakuwa mbovu. Ila kwa hatua hii ambayo madirekta wetu wanaanza kufanya, wasanii wetu wanaanza kujitolea kuingia kwenye gharama ili kufanya vitu vizuri kama hivi, ni kitu cha kuwapongeza haswa zaidi. Ni kukumbusha tu tena, kama bado hujatizama video hii ya Sam Abiman ya Nediu, nenda kwanza ukatizame alafu tuje tuzungumze na tukiwa pamoja. Seti moja fulani matata sana ambao nimependa ni hii hapa, ambao wako sehemu kwenye kama wametengeneza seti fulani hivi, ni kama jumba, alafu wapo ndani Sam na Video Vixen, alafu wame wekaweka kwa nyuma maputo maputo, wamezungusha vitambaa vyekundu kama jumba fulani hivi, wamejenga kama kachumba fulani nini. Ni kitu kimoja kikubwa sana, tumezoea kuviona hivi vitu kwa wasanii wakubwa wakubwa, alafu unaweza kufanya vitu kama hivi lakini kikawa ni kitu ambacho akina muonekano mzuri. Unaona, unaweza kutengeneza vitambaa kama hivi ila vikaonekana zagara bagara, yani vitambaa havina ladha, havina nini, ila kwa hapa wanavyo set kitu ni kikubwa sana. Wacha tu niseme big up kwao, ni kitu ni kikubwa sana. Kiangalia jamaa alivovaa hapa kweli vimeendana zaidi. Jamaa kapiga koti flani hivi ambayo ina rangi ya orange, njano flani, ka blue flani. Jamaa kapiga saa flani matata sana, kapiga cheni, kapiga t-shirt nyeupe, alafu kapiga miwani kwa nyuma kuna red. Kiangalia kala yake alivyo mweupe, dem pia alivyo na karangi keusi ambako kama ni ka chocolate flani hivi ambako sijui, kwa sababu pia kuna editing, kuna color grade ambayo tayari imeshafanyika. Sasa kala zimekuwa ndio hivyo tena, tuna la kuongea kuhusiana na hicho. Sasa ni vitu ambavyo kidogo ni vizuri sana. Ukiangalia video hii pia set nyingine hii hapa ambako kuna vitambaa vyeupe alafu kuna kama maua maua kwa nyuma, sijui nini, vitu vingi vingi. Kwa ni vitu ambavyo director amefanya ili kuleta ubora wako porini, wana wanaimba, anaimba jamaa fdem yuko nyuma nini. Ni kitu ambacho ni kizuri na kinaleta muonekano mzuri zaidi. Ukiangalia video peke yako utasema yes, jamaa kaua, jamaa kafanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Sasa tukichunguza vizuri, Sam Abiman ni moja kati ya wasanii ambao huwa wanajitolea sana kugaramia video zake. Ukiangalia video zake zote, tembelea kwenye YouTube channel yake alafu control video zake zote, utaona kuwa jamaa anajitoleaga. Ila kuna kitu kingine ambacho huku mwishoni kidogo akijakaa sawa kuhusiana na lightman wetu hapa kwenye reflector hapa. Dai sasa katupiga, katupiga na kitu kizito. Jamaa reflector ambavyo anaichezesha na yumbisha kabisa, inayumba na inaonekana jua ule mwanga unampiga usoni, mara unakwenda pembeni, mara unakwenda usoni, mara aje. Ni kitu ambacho kidogo tukosoe wakati upo wewe ni lightman, jitahidi reflector yako iseti vizuri ambako itamshika mtu ila haito panic, haito
yani haitopoteza muonekano wa kitu ambacho director, cameraman anakilenga na wakati wa kuedit kisije kikamletea matatizo. Unaona kama hapa unaonekana jamaa kama kuna sehemu jua kabisa linang'aa sana, alafu huku kama ka kizunguzungu fulani hivi inakuwa inapoteza kidogo kamaonekano. Lakini tuseme sharp rap ni vitu tu vidogo vya kukosoa, ila video ni bora, ngoma ni nzuri. Nidio amemuonyesha mpenzi wake namna gani anavyompenda, namna gani ambavyo jamaa anavyomhitaji, anahitaji kuwa naye nini, na ngoma kama hii wakati kama huu ambao ni wa mahaba kwa ni vitu ambavyo kidogo vimeendana. Ametoa mwezi mzuri, video imetoka nzuri. Shout out kwako, big up Sam Abiman, piga hatua endelea. Ila ni kushauri mdau wa Masifa Entertainment, unaweza kutembelea YouTube channel ya Sam Abiman kwa kumsupport. Nenda wakatizame hii video, pia usikose kuacha comment yako hapo kuhusiana na kile ambacho tunakuja kukiongelea kwenye Congo Vibes kia leo. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Masifa Entertainment, Abdul Juma the monster of the interview, kila day na kuja kukusogezea Congo Vibe. Na tuko hapa kwa ajili ya kuburudisha wewe. Kama unavyojua hii ni Masifa Entertainment, mabadiliko makubwa ambayo tumekuletea ni haya hapa, na tofauti na haya kuna mengi makubwa ambayo yanakuja huko mbele ambayo utakuja kufurahia. Sasa kaa tu kando ya Masifa Entertainment, usikose usubscribe channel yetu. Pia unaweza kutufollow huko Instagram masifa_entertainment. Unaweza pia kunifollow mimi abdul_story, utakuwa unafanya kizazi sana. Hebu tukutane kwa mara nyingine tena kwa vitu kama hivi. Niseme tu bye bye, tukutane next time, ciao.